Ya leo tutapika boga. Boga la nazi bwana. Wale wapenzi wa kula kula, wapenzi wa kupika, muda ndio huu hapa. Picha kama unavyoiona hapo, hilo ndio boga lenyewe, na siku ya leo tutapika boga la nazi. Nikianza na viamba upishi, vya pishi hili ni pamoja na boga. Kama ni boga dogodogo unaweza kuchukua moja, lakini kama ni boga kubwa basi utachukua nusu. Tui zito la nazi glasi moja na nusu. Tui zito, elewa neno zito. Usiweke maji mengi sana hadi likapoteza ladha yake. Sukari nusu kikombe, lakini kama hautumii sukari unaweza ukaweka chumvi kiasi ili kuongeza ladha. Iliki nusu kijiko cha chai. Hivi ni vitu ambavyo tunavihitaji katika pishi hili la siku ya leo. Namna ya kutayarisha na kupika, menya boga kisha katakata vipande kiasi, yani vikatekate visiwe vikubwa sana. Weka katika sufuria, tia maji kisha chemsha, na yakiiva hakikisha unachemsha maji unayoweka, hakikisha yanachemka. Maboga yanaiva bila kubakia na maji mengi. Kwa hiyo usiweke maji mengi sana ambayo yatafanya maboga ya rojeke sana. Changanya tui na sukari na iliki, hivi unavichanganyia pembeni. Kisha baada ya hapo mimina juu ya boga, wacha katika moto dakika chache tu bila ya kufunika. Boga nadhani wale ambao wamewahi kupika ni laini sana, kwa hiyo halihitaji kukaa sana muda mrefu jikoni. Kwa hiyo baada ya hapo utaipua, mimina katika chombo, tayari kwa kuliwa. Ni pishi rahisi kabisa, la fasta. Wale ambao hawapendi kukaa jikoni muda mrefu, nadhani pishi hili linawafaa sana. Labda nirudia kwa faida yako, nimesema mahitaji ni kwamba tunahitaji boga kiasi. Tutahitaji tui zito la nazi glasi moja na nusu. Tutahitaji sukari nusu kikombe. Tutahitaji iliki nusu kijiko cha chai. Hayo ni mahitaji au viamba upishi. Namna ya kutayarisha na kupika boga hili, menya boga kisha katakata vipande vya wastani. Weka katika sufuria, tia maji kiasi ya kuchemshia na maboga ili yaive bila kubakia na maji mengi, kwa sababu tuna tui la nazi. Changanya tui katika chombo kingine, tui, sukari na iliki, kisha mimina juu ya boga, wacha katika moto dakika chache tu bila ya kufunika. Ipua na mimina boga lako hilo katika chombo, na tayari hapo kwa kuliwa. Kwa hiyo wewe utaangalia ni kinywaji gani ambacho unaweza kusindikizia hapo. Lakini kwa wale ambao hawafahamu faida ya maboga, ni wasogeze. Kwa wewe ambaye hutumii boga, basi nikupe pole bwana, unakosa vitu vizuri. Na kama hujawahi kujaribu kula boga, ni vyema basi ukatengeneza hilo pishi alafu ukala, utaniletea mrejesho. Faida ya boga nitakusogezea hapa. Boga ni miongoni mwa vyakula vilivyopo katika kundi la mimea au familia ya squash kwa lugha ya kimombo. Maboga huwa yana umbo kubwa la duara, na rangi yake huwa ni ya kijani kilichopauka, na kwa ndani huwa na rangi ya chungwa. Nadhani picha unaiona hapo inasadifu uhalisia kabisa. Kwa sehemu ya nje maboga huwa magumu, lakini yanapopikwa hulainika. Ndani ya boga huwa kuna mbegu ambazo hutolewa, na sehemu ya ndani ambayo huwa inaliwa. Mbegu ndio kama hizo unazoziona hapo, kwa hiyo unaweza kuzitoa na kula hiyo sehemu ya ndani. Japokuwa na mbegu za maboga na zenyewe pia ni nzuri kwa afya, unaweza ukazitoa ukaanika. Baada ya kukauka ukakaanga, halafu ukatafuna kama karanga. Faida ya kwanza ya boga, inaweza kuboresha afya ya ngozi. Maboga yamejaa virutubisho vyenye faida za ngozi.
Ikiwemo vitamini C na E pamoja na beta carotene ambazo kwa pamoja huwa na kazi muhimu katika ngozi yetu. Kitaka kuwa na ngozi fulani hivi ya kuvutia yenye rangi nzuri laini, basi tujitahidi kula maboga. Linaweza kuboresha afya ya macho. Linaweza kuboresha afya ya macho. Viwango vya chini vya vitamin A vimekuwa vikihusishwa na kupungua kwa uwezo wa kuona na hata upofu. Beta carotene pamoja na vitamini C na E vinapatikana katika boga. Husaidia kuyalinda macho na hatari ya magonjwa yanayotokana na umri. Maboga pia ni vyanzo bora vya aina mbili za carotene zinazoitwa lutein na zeaxanthin. Viwango ambavyo vimekuwa vikihusishwa na kupunguza kwa hatari ya kupungua kwa uwezo wa kuona kwa lenzi. Hiyo ni faida ya pili ya boga, inasaidia katika kuona. Faida ya tatu, inaweza kusababisha hali ya metabolic syndrome. Jina la kitaalamu zaidi hili. Metabolic syndrome ni jina la kimatibabu la ugonjwa unaojumuisha kisukari, unene wa kupindukia na shinikizo la damu kwa ujumla. Hali hizi huongeza hatari ya magonjwa ya moyo. Utafiti wa mwaka 2015 nchini Japan ulibaini kuwa lishe zenye vyakula vya jamii ya carotene ambavyo vina virutubisho vinavyopatikana katika matunda na mboga vinavyovipa rangi za chungwa, manjano na kijani vinaweza kusaidia kuzuia mtu kupata hali ya metabolic syndrome. Hiyo ni faida ya tatu ya boga. Faida ya nne, boga linaweza kusaidia kuzuia saratani. Jana kwa wale ambao tulikuwa pamoja nilizungumzia kuhusiana na saratani ya tezi dume. Kwa hiyo kama unaona dalili, mara moja anza kula boga. Ingawa hakuna vyakula bora ambavyo vinaweza kuzuia saratani moja kwa moja, na baadhi ya saratani hazihusiani na lishe, kuna ushahidi kwamba lishe yenye afya inaweza kuzuia hatari ya saratani. Zaidi ya hayo, vitu vinavyoweza kusaidia kuharibu kwa damu vya carotene, vitamini A na B vyote hupatikana katika mboga. Katika boga. Ulimi huu unataka kunikosanisha na wewe jamani. Vinaweza pia kuwa kinga dhidi ya baadhi ya saratani kama vile saratani ya matiti. Kwa hiyo kila maboga inaweza kuzuia saratani hiyo. Faida ya tano na ya mwisho niliyokuandalia ya maboga ni inaweza kusaidia mfumo wa kinga ya mwili. Kama yanavyojionyesha kwa rangi yake ya chungwa lililoiva, maboga yana beta carotene ambayo hugeuka na kuwa vitamin A wakati linapoliwa. Na utafiti unaonesha kuwa vitamin A huchangia katika kazi muhimu ya kuboresha mfumo wa kinga ya mwili. Vitamin C pia huchangia katika shughuli za kinga ya mwili kwa kuziwezesha shughuli za seli na kuongeza idadi ya seli nyeupe mwilini. Hizi ni faida za boga ambazo nimekusogezea kutokana na pishi la siku ya leo, pishi la boga la nazi, ambapo faida za boga nimekuambia ni pamoja na kuboresha afya ya ngozi, kuboresha afya ya macho, inasaidia pia kuzuia shinikizo la damu, unene wa kupindukia, kisukari, pamoja na magonjwa ya moyo. Boga linasaidia kuzuia vitu hivyo. Faida nyingine nikakwambia boga linaweza kuzuia saratani pamoja na kusaidia mfumo wa kinga
ya mwili kutokana na vitamin A na vitamin C vinavyopatikana kwenye boga hilo. Naam, hili ni pishi ambalo nimekuandalia kwa Jumatano ya leo, boga la nazi pamoja na faida za maboga.